Naam, inazidi kufanyika sasa hivi ambapo Moses Kuria, mwanamemba wa mrengo wa UDA pamoja na wale ambao wanamfahamu, ni mwanamemba mkuu sana katika eneo la UDA, ameonekana akiweza kuhudhuria makumbusho ya Jaramogi Oginga Odinga pale Kisumu, ambapo unavyotazama kwenye skrini hii ni jamaa huyu akiingia, ambapo tunaona kwamba anazidi kusalimia hawa ambao ni viongozi ama ukipenda vigogo maarufu wa mrengo wa Azimio la Umoja akiwemo Raila Odinga, na baadhi tu ya wanamemba, na pia huyu ambaye ni gavana wa Kisumu ambaye ni Anyang Nyong'o. Kama unavyotazama, basi aliweza kuingia huku watu wakiweza kumpigia vishindo pamoja na makofi alipoingia. Ni kama watu wanamkubali sana katika eneo hilo. Moses Kuria amekuwa akionekana kwamba anazidi kuwa karibu sana na Raila Amolo Odinga, na tukio lake la kuenda pale inaonyesha kwamba bado hana ubaya na Raila Amolo Odinga. Na hii ni sababu ya kuzidi kuambia mambo yanazidi kuchemka, na wakati mambo yanazidi kuchemka, nitakuja kukupatia siri moja ambayo utaweza kuifahamu kuhusu Moses Kuria. Zidi kutoa maoni yako na uzidi kufuatilia habari za Msingi News. Fahamu kwamba hichi ndicho kituo chako nambari moja nchini Kenya ambacho kinazidi kupatia habari za kuaminika, na hii tunazidi kukwambia. Zidi kuwa nasi hadi mwisho na usubscribe hadi kileleni.